Ndugu watazamaji, leo ni siku nyingine tumeingia kwenye kiwanda cha uzalishaji jijini Mbeya. Kiwanda ni kipya, bado hakijafunguliwa. Yapo nimeamua kutembelea kidogo mainjinia. Hichi ni kiwanda kipo maeneo ya airport ya zamani, karibia na mkabala wa stendi ya Chunya. Niko na ndugu yangu bwana Isidori Mwaitamwa. Kidogo atatuelezea hichi kiwanda kinahusika na kazi gani na kinazalisha bidhaa gani. Niambie ndugu yangu. Salama, habari ya asubuhi. Nzuri. Sasa kwa kweli tulitaka tujue kuwa hichi kiwanda kinafunguliwa karibuni. Nafikiri waziri mkuu atakuja atatembelea na kutuelekeza na kufungua hichi kiwanda. Uona hichi kiwanda ndugu Isidori kinahusika na kazi gani? Hichi kiwanda kwa ajili ya usindikaji. Yaani tunapozungumzia kwamba mambo ya usindikaji ni mambo yaani kwamba haya yanahusu labda vitu, mfano hizi ni mambo ya nini? Ya mboga mboga, matunda, utikacha, nini, lakini humu ina maana ni fursa kwa wakulima. Kwa mfano mkulima amevuna mahindi, anaweza kaleta hapa akasaga sembe au akasaga ugalishe akaweza kaupaki. Kwa kinachofanyika au mtu katoka na tangawizi huko, zao lolote linakuja linaprosesiwa hapa. Nikisha kuwa limeprosesiwa linapakiwa kwenye baadhi ya nani ya vitu, wewe unakuja unalipa kwenye nani, unakuja kulipa gharama zile za unani. Kwa maana hiyo unataka kuniambia humu hata ukitaka kuleta maparachichi waya package. Waya package kila kitu. Kwa mfano humu hamna kinachotupa. Na hii mjomba hii ndio tutageuza ikawa humu. Hizi ni soya kama unazoziona hapa kwa ndugu. Hizi ni soya. Hizi soya una huu pia ni unga wake ambao unga kama hizi mashine unavyoona baada ya kusagwa hizi zinafunga. Naweza zinapita, yani unaweka zinapita zinafunga, pia inategemea ujazo ambao unaweka. Hii ni soya kabla haijawa unga. Ndio. Karibu tuendelee. Okay. Hii nini mjomba? Hayo ni mafuta ya parachichi. Mafuta ya parachichi? Ni mafuta ya parachichi ambayo ni process. Kuna yale parachichi ambayo wanaita yamekuwa leakage, yani ambayo yako kwenye hatua za kuweza kutupwa zile. Hapa yanatakiwa kwamba peke inawekwa pembeni, ile nani kiini kile cha ndani ndio kinatolewa. Inakuwa ni hivi, kuna mashine ambayo ya kukamua hapa. Humu ni mashine ya kuja final, kuja kumalizia, yani ukamuaji, yani usafishaji wa mafuta. Kama hizi tanki unavyoziona ndugu mwandishi, zipo kwenye process. Kama hapa tuna mafuta ambayo tumeanza kuyachemsha, hita inaiti display kama unavyoiona. Kwa hii inategemea setting. Kwa centigrade inatakiwa ngapi kwenye tanki? Hii inatakiwa sizidi centigrade 55 kwa 60 kwenye hili tanki la hita hii ya kwanza. Kwa hiyo ukiwasha tu inajichemsha moja kwa moja? Hapana, hapana. Lazima ukishawasha umeweka ule mchanganyiko wako, unakuja kwenye setting, una set hizo centigrade 55 mpaka 60 zisizidi. Ningeuliza hizi mashine zingine za upande wa huko. Karibu. Hii kwa mfano hii mashine hii hapa ni mashine ndefu sana. Inafanya kazi gani? Hii ni kwa ajili ya kupaka. Kwa mfano unga kama unavyomuona yule dada kule, unaweza ukamchukua vizuri, yuko kwenye process ya mahindi, ambayo ile process ikishaisha ya mahindi, unga ule sasa inakuja hapa. Hii ni kama rola ya karatasi. Hii rola ya karatasi ina maana inategemea unga wako unataka upaki kwenye kilo ngapi. Kwa mfano kilo kuanzia, tunaanzia nusu kilo. Kwa hii ndio una seti, unakuja una seti hapa. Ukisha kuwa umeseti hapa, ina maana kama unavyoona hii, naweza nikakupa sample ni aina ambacho ya unga nani. Hii ni tangawizi ambayo imesha sagwa, imepakiwa huko. Kwa hii ni ujazo wa robo, kama robo ndio una seti kwamba ni karatasi itoe ifunge kitu, na ukisha iseti ni automatic, yani ukishaweka ijaze robo, ukishamaliza inafunga yenyewe, ikimaliza inajiofu. Okay, nashukuru sana bwana Isidori. Ndio. Tumefurahishwa kwa ufupi kabisa uliotuelekeza. Na kuna mashine nyingine hii pembeni hapa. Hii sijui hii hapa inahusika na kazi gani? Hii ni kwa ajili ya kunyonyolea kuku. Yaani kwamba saizi tumeshatoka kwenye ule mfumo wa zamani wa kuanza kuichinja kuku na kuanza kuinyonyoa kwa mikono. Humu unaweza kuweka kuku kuanzia 4 mpaka 5. Inategemea kuku wanao huko. Inakuja kuhusika na kwa ajili ya kunyonyolea. Kwa hiyo hii inatumika kunyonyoa kuku. Naam. Kuna upande ule yuko mama kule anafagia. Hii lakini hii pia ni mashine ya kalanga. Kalanga zinadumbukizwa huko ndani, zikishakuwa zimedumbukizwa huko kalanga, ni kwa ajili ya ya kufanya tunaita kama kubomoa, yani kutoa maganda kutoka pale hiyo hatua.
kisha ziweka hapa karanga hapa inapita maganda yanatoka. Hii hapa ni kwa mafuta. Hii kwa ajili ya kukamulia mafuta ya karanga. Kwa inawekwa hapa inatolewa maganda kwenye process kama kukobolewa ili maganda yatoke. Then kukuchua hiyo maganda yatoke. Then unatoka hapa hapa kuna kamulia yanatoka mafuta. Kwa maana hiyo ile mashine inaweza ikafanya kazi hata ya kukamua na yeye mafuta ya karanga. Ni kusafisha. Yaani ile ni kusafisha. Ni sawa nafanya. Okay. Ili aweze kutoka kwenye kiwango ambacho kinaweza ndio yanapelekwa kwenye ile kule. Ya, kwa kwenye soko ambapo zuri unaweza kaja mpaka huku kaje ikaje kamalizia huko. Okay. Na hii mashine ndio kumwandishi hii inahusika na upande wa nani? US au hizi wanaita nini zinazotoka Dodoma wine. Wine. Wine hapa ndo faini yake ni hapa. Baada ya kupita bado mtambo mmoja hujafika kwamba ikisha toka kwenye mtambo mwingine hapa ni faini kwa ajili ya kuja kuichuja iwekwe kwenye package ambazo zinatakiwa nini na kuchuja. Okay. Yeah. Basi tunashukuru sana ndugu Bwana Isidori. Sasa sijui unawaambia nini watazamaji? Watazamaji wa AJTV, ningependa kuambia msichoke kuangalia channel hii, pia kusubscribe channel, Karibu sana utaingia AJ subscribe ili kuweza kupata vitu vipya. Pia karibuni sana na 88 sababu na 88 tutakuwa tuna mambo mengi mazuri ya kuweza kujifunza kwa watu wote. Na hichi kiwanda watu hawajui, pia kuna fursa humu za ajira. Unaweza ukaja ukaomba ajira, ukapata ajira au kibarua. Ajira kwa mfano kama ipi? Yeah. Karibuni sana. Ajira kwa mfano kama hii. Ajira hapa ziko nyingi. Tunaweza tukazunguka kule lakini muda nadhani sio rafiki. Lakini humu kuna zile malighafi ambazo zinaletwa. Kwa mfano tangawizi zinaletwa zikiwa zimechimbwa toka shamba, zinakuwa zina udongo. Kwa hiyo zikifika huko kuna wakina dada ambao wanafanya kazi ya kuziosha. Kiziosha njoo sio kumwangisha. Njoo uone hapa hata kidogo. Kwa muda ndugu Bwana Isidori nafikiri tutakuja kutembelea siku nyingine, tutaangalia vizuri zaidi. Sawa, karibu sana. Ah, asante sana.